Baadhi ya wazee kutoka jamii ya Keiyo wamewasihi vijana wa Gen Z kusitisha maandamano yao na kumpa Rais William Ruto muda wa kufanyia kazi wa Kenya. Wakizungumza katika eneo bunge la Keiyo Kusini, wazee hao wamesema maandamano yanarejesha nyuma maendeleo na pia kuleta fujo nchini. Wameshukuru pia gavana wa Elgeyo Marakwet Wesley Rotich kwa kuwarai wakazi wa eneo hilo kupanda mimea inayoleta pesa kuinua hali ya uchumi. Vilevile wamepongeza raia kwa kumteua tena Murkomen kwenye baraza la mawaziri. Hawapaswi kuharibu mali, huwa watu kufanya mambo ambayo haitakikani. Hiyo si utamaduni yetu. Asante kwa sababu umesikia mambo yao na umesema utafanya, umesikia na utatekeleza iwezavyo. Na nataka kumwambia GNC muwachie nafasi rais, atafanya. Rais ni mtu ya kitendo na atafanya hiyo kazi yote, wachia tu nafasi. Na nataka tena kuuliza GNC ya kwamba mrespect president. Kiongozi wetu amefanya vizuri kuleta serikali pamoja, kuwa na best government. Tata kushukuru hata kiongozi wa pinzani Raila kwa sababu amekubali kufanya kazi na rais wetu. Yaani kusema kwamba sisi tutakuwa na umoja na upendo na watu wote wa jamhuri yetu watakuwa na uso mpya. Ni uso wa serikali kwa sababu tuko na watu wa pwani kama mheshimiwa Joho, tuna wengine wa northeastern kama mheshimiwa Ndwale, kuna wa central na wa Rift Valley. Tunashukuru rais sana. Sasa ni kazi ya viongozi hawa kusaidia rais. Na mtazamaji kwenye